Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika mafunzo yetu ya graphics designing. Na leo nimekuandalia namna ya kuweza kutengeneza template mockup. Watu wengi wamekuwa kuniuliza kwamba hivi brother, tunawezaje kutengeneza hii mockup? Hizi mockup zinatengenezwaje? Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza kutengeneza mockup ambayo utakuwa unaitumia. Utakuwa unatengeneza mockup zako kwa ajili ya kuzitumia kwenye kazi mbalimbali. Mfano unaweza kuona hapa, hii ya kwangu, hii ni mockup ambayo ni ya flare. Ni mockup ya flare. Kwa hiyo kitakachofanyika kwamba hii mockup nitakuwa na apply design tofauti ambazo ni flare. Kwa mfano hapa nikitaka kuapply designing nyingine, nimedesign labda nataka niiweke katika mockup hii. Nitakachokifanya nakuja kwenye hii layer ambayo nimeitengeneza hapa, place your image here, nita double click hapa. Nikisha double click nitakuja kuchukua picha yangu au image au designing yangu, nitakuja kuplace hapa. Nitachukua let's say hii hapa, nita double click. Hii nataka ikae juu, hii itabidi ikae juu hapa. Ikae juu. Then baada ya hapo nitaikuza ifiti kwenye huku, unaona chini huku, ifiti huku na huku juu ifiti. Then nitakuja kufunga hii layer ili kuapply. Nitafunga hii layer, itaniuliza una save au una cancel. Nitasema yes na save. Utasubiri kwa muda. Umeona? Kwa hiyo ndivyo utakavyokuwa unafanya. Kwa hiyo mockup yako moja utakuwa na uwezo wa kutumia kwenye designing za aina tofauti, lakini hakikisha hiyo design unayoitumia iwe ni flare. Au kama umetengeneza mockup ya poster, basi design utakazokuwa unazi apply ziwe ni poster. Twende tukaanze kutengeneza hii mockup yetu, tuone namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza mockup. Nitakachokifanya mimi hapa, utakachokifanya hapa, nitaenda kufunga hii layer. Kisha funga, nitakuja hapa kwenye file. Nikisha kuja kwenye file, nitakuja sehemu ya open. Kisha kuja ku open hapa, nitakuja ku open hii image yangu hapa. Nita double click, nita open. Sasa hizi aina hii ya image ambazo tunaziita ni fold paper. Hizi unazipata kwenye website ya Flickr. Kwa unaweza kaingia kwenye website ya Flickr, ukasearch pale juu paper fold, au ukatumia jina husika la design. Kwa mfano labda flare paper fold au poster paper fold. Kwa utakuwa na add jina pale kulingana na aina ya design ambayo unaitaka au aina ya paper size. Yaani nazungumzia paper size ambayo wewe utakuwa unaitumia. Kama ni flare utatumia jina la flare ili kusearch na kupata aina hii ya picha. Utaziona ziko nyingi sana. Kwa utakachokifanya utachagua picha ambayo wewe au image ambayo wewe inakufanyaje na kuvutia kwa ajili ya kutengenezea mockup yake. Mimi nilidownload hii hapa. Nilidownload hii hapa. Sasa ili uweze kutengeneza mockup template, unachotakiwa ukifanya ni hivi. Nisikilize kwa makini. Nikiwa hapa au ukiwa tayari umesha open hii kazi yako tayari, unachotakiwa ukifanya, utakuja kuplace designing yako ambayo inaendana na hiyo aina ya picha. Kwa mfano hapa hii paper yangu nilio download, hii ni flare. Kwa hiyo nitakuja kuplace flare. Nitakuja hapa designing yoyote ambayo ni flare. Kwa hiyo nitakuja hapa kuplace, nitatafuta flare yangu, nimeweka hapa. Ni hii hapa. Sawa, ni hii hapa flare yangu. Nitaipunguza size kidogo. Nikishapunguza size, nisikilize vizuri. Nikishapunguza size hii, nitabonyeza okay. Baada ya hapo, utarudi huku kwenye layer yako, right click kwenye hii layer ya hii flare yako. Right click kisha utakuja kubonyeza convert to smart object. Kwa uta convert to smart object kwanza. Baada ya hapo utakuja huku kwenye edit. Ukishakuja kwenye edit, njoo hapa kwenye transform, then njoo uchague distort hapa, distort. Itakuja hii transform yako ambayo ni distort. Kwa hiyo utakuwa unacheza na hizi angle 4. 1 2 3 4. Nitatumia hii angle ya kushoto ili kuposition eneo ambalo ile pepa yangu iliyolala pale ipo. Kwa nitakuja kuiposition kwa kulinganisha ile pepa yangu iliyolala au hii pepa yangu iliyojikunja.
na engo ya huku hivyo hivyo nitakuja kuiposition vile, na engo hii hapa ya chini nitakuja kuiposition huku, na engo hii nitakuja kuiposition hapa. So ndio vizuri. Baada ya hapo nita right click hapa kwenye hii kazi yangu, nita right click kisha nitakuja kuchagua sehemu imeandikwa wapu. Nitabonyeza wapu. Baada ya hapo nitaifanya hivi hapa kati, utakuwa unaibonyeza then kama unaipeleka chini unaikandamiza, utaona muonekano na unatokea muonekano huo. Unafanya hivi kisha unakandamiza. Baada ya hapo utakuja kugusa hizi engo za hapa katikati, hizi hapa mbili. Nitafanya hivi, nitahakikisha na align au na kuja yani navuta kwa kulinganisha ile margin ya karatasi yangu ambayo iko ile ambayo imejikunja. Kwa hiyo nitalinganisha mpaka ifananie hivi. Kwa hiyo iendane na kipimo au margin ya ile karatasi yangu iliyoko chini. Na hii hivyo hivyo nitakuja kuilaza hadi itakapokuwa imeendana vipimo na ile karatasi yangu iliyokuwa chini. Na hivyo hivyo nitaweka vizuri hivi. Nitaweka vizuri hivi. Yes, mpaka hapa. Nafikiri niko okay. Mpaka hapo. Baada ya hapo nitakuja upande wa huku hivyo hivyo. Nitakuja hii nitaichukua. Nitakuja kutafuta ile margin yake iko wapi? Hii hapa. Ni hii. Then na huyu pia nitakuja kumresize hapa ili iendane na kipimo na ile margin ya ile karatasi iliyolala chini. Nitainua kidogo hivi mpaka hapa. Nitakuja kuangalia huku iko sawa. Yes, huku iko sawa mpaka hapa. Nikishamaliza hapo nitakuja tena kuiresize hapa katikati. Nitakuja kuvuta tu katikati niweke sawa hapa katikati. Ukisha hakikisha hapo imekaa sawa kama unavyoweza kuona itakuwa hivi. Kwa utavuta kidogo hivi. Then hapo utakandamiza kidogo. Utafanya hivi kidogo. Hivi utapandisha kwa juu kidogo. Utakuja kwa chini huku utakandamiza kidogo. Hivi. Utavuta kwa chini hivi na huku utavuta kidogo hivi. Ili kae level. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri ni maana yangu au concept yangu hapa. Taweka hivi. Umeona? Sasa kitu ambacho kipo nitakuja kubonyeza hii hapa. Hii hapa hii tiki hapa kuconfirm. Nitabonyeza hii tiki. Utaona inavyoonekana. Sasa lengo au nini maana ya hii nafikiri wakati wa awali pale nilikwambia tuna convert. Tulivyo place tu hii picha. So nielewa vizuri. Tulivyo place tu hii design yetu, hii layer ya hii flare tuli convert to smart object. Tuli convert to smart object ili mradi itusaidie ku place. Kwa mfano hapa hii layer unaona ilivyokuwa imekuwa ina file hapa. Tulivyo convert to smart object, tumeconvert kuwa file ambalo hili file tukidouble click tutakuja kuiona hii designing yetu. Kwa mfano hapa tukidouble click utakuja kuiona hii designing yako. Hii ndio sehemu itatusaidia sisi ku place designing nyingine ili tukisave ipate kuonekana kuwa na muonekano wa mockup. Sio, unanielewa vizuri. Kwa nita close hapa hivi. Kwa baada ya hapa utakuwa tayari umesha tengeneza mockup yako. Huu ndio muonekano. Kwa hiyo unapotaka wewe kubadilisha design kuiweka kwenye mfumo wa mockup hii ulioitengeneza, utakuja hapa kwenye hii layer ya hii design yako ambayo uliconvert to smart object na kuunda faili. Uta double click hapa kwenye ile faili ya hii layer ya designing ambayo hii flare yetu. Nita double click, utakuja utaiona flare yako. Baada ya hapo utakuja kwenye faili, utakuja sehemu ya place embedded hapa. Utatafuta designing yako nyingine unayotaka kuplace. Nitachukua hii hapa, let's say. Nita double click. Utaikuza hii designing yako. Utaikuza na huku chini utaikuza hivi. Baada hapo utabonyeza hii tiki hapa. Ukishabonyeza hiyo tiki utakuja kuclose hii
hii document yako utai close hapa. Utabonyeza hapa, itakwambia save, utabonyeza yes. Utasubiri. Umeona? Kwa hiyo imesha apply. Ukitaka hivyo hivyo, ukitaka kuweka designing nyingine, utakuja hapa tena, uta double click, then utakuja kuchukua designing yako, utakuja kuplace. Utaangalia kwa mfano hii hapa, uta double click hapo, uta place, utakuza hiyo, utakuza hivi, sawa. Baada ya hapo utabonyeza hii tiki, kisha uta close hii layer, utabonyeza yes. Utaona tayari imesha apply hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo watu wanatengeneza mockup, na hii ndio njia kubwa inayotumika kutengeneza mockup, yani kujitengenezea mockup zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa unajitengenezea mockup zako, una save kwenye kompyuta ili iwe rahisi wakati wa kupresent kazi ya mteja wako, sawa. Next time nitakuelekeza njia nyingine ya kuweza kutengeneza template kwa ajili ya kuuza, yani namna ya kutengeneza template za kuuza. Kwa hiyo next time tutaangalia namna ambavyo nitakuelekeza namna ya kutengeneza template za designing kwa ajili ya kuuza. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri na utakuwa umejifunza katika video hii. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yangu ili uendelee kujifunza zaidi. Au pale ninapokuwa naweka video mpya basi uweze kuipata kwa wakati. Asante sana, karibu tena next time.